Yeah, what's up? What's up, guys? What's up? Oh, my son. Yeah, as you can see, it's blackout here at the studio. There's no power. Power has gone. Yeah, there's no power. So, I want to talk about YouTube monetization. Monetization. When I'm waiting at monetization. When I'm watching monetization. Yeah, so I'm going to talk about YouTube. How did I manage it? Which to monetize younger YouTube routine as you follow because in Zambia it's not possible in Zambia unless my country is yanango una Africa. So much child are going to Zambia for sure. Zona going to Zambia, you can't, it's not possible to child in Zambia to as in a code. Yeah, Zambian choosing a United States and then in a tufuna manje ku kutiwa kutumi de nani kadi jaman de choosing a Zambian post offices. Post office yako unakuwa tuko Zambia. Nje kwenye manje wakutumirani manje ija AdSense password. Yako tukangenesa pa jamanje nishuangara verified. Weyamba ufola, ungenesa bank details. Weyamba anaona pe stream, nyimbo zako zija kuja ku YouTube. Ikulangiza, ndeni kuja ku AdSense, nani kani yako kuja. Ikulangiza, futi pene wendira. Mwanga ineso ineanga ine hili mayurozi, naifaka mayurozi. Wenangu wafaka madoras, wenangu mayurozi. Depending na mwene uifunira, utufuna zikapa kebuka anje, patea meno zakafuna. Uzichose. So monetization ngati mfuna uti mu chat not yes. Ifunika kaswiri. Ifunika nyama atawakuya. Amene waizi wabwino. So wajawene wali busy kufuna cha monetize. Wena nguwani funsa how to create Boomplay. Boomplay kaya wamile wanai virilapo manje. It is simple. Boomplay, Afro chat si. Enangu madeza machane haya. But YouTube ndiye vutako che kuti manje. Kakobiri, kangwiza, kambongena. So, ngati zona mfuna kuti tikuchaire ni monetizing. Tumani namba, iyo ya mene tizaika hapo kapena ni WhatsApp yo. Tikuchaire ni monetize. Wajama funsa uti music wapanga puwa njindrama. Na wadezi yenda ikosa music, but futi ndiye pengara simple. Kuzoro nyimbo za kudala zijazene wakamba tia azina sira hizi. Tikaziponya pajapa media. Kulewe na angusewa kari kumbira chef guna wakamvira za kudara. Uruwacho sanyo waniswa kumbira mwe waku kondera mwe wenzo kumbira kudara. Ya, yeah. So vena angu wako nda zanyu, vena angu wafuna za kudara. So zonse tuponya ako, munga ku YouTube kwa anga kuja. Ninaponya ako zonse. So munga enda ku YouTube mpeza nyimbo za anga zonse. Afro chat, nyimbo za anga. Ine ma platforms kwenye ponya nyimbo. Nikwene nidi shua kuti nitenga kondrama. Ukukwina angu kumzapeza utizona mkasechinga. Nisindi shua kutiwa shitabu anji. Munga kwa Amazoni. Kumachani. But audio maki. Boomplay. Afro chat na YouTube. Nizo watu nitenga. So ninashita nani kani. Nami kingashua watu nyimbo zanga. So onse. Niponyako. Na zina angu zene nzeribe zijani kazipeza. Niponyako. Nikako. So that wajawandu vanga waja. Swasa uka kupeza nyimbo. And then. 5 July. Next month, or next of next month, kaino month ya sirakudara, June, July 5, ni dropa EP, Mama Luthi EP. But due to malaita, sinu wangatizakuwa ni sabati, ni nagambati 80%, vonse tinashita kudara. Cheki embe kwa. Mabandwa, sunde ni mabandwa. Mistake on it. Mama Luthi. Boom! Sina yu wachiko ndi. Achilao wa Johnny Nima kukona, nima yu Nima kukona, nima